Samaki kwa mwogo. Shikamo. Marahaba. Hasa samaki shingapi? Wapi utakao? Hawa shilingi 10,000 hawa. Aya, mbona kunifyatulia macho kama nyoka nyonyonyonyoka mbovu? Assalamu alaikum. Ah, kaka salama. Alhamdulillah ya. Habari za siku kachara? Nzuri. Naam. Ya khe, hawa samaki nataka huyu mmoja. Huyu mmoja huyu. Huyu mmoja huyu kwa wewe vile jinjama yangu siku zote mteja wangu. Huyu utanipa shilingi 10,017. 10,017 mmoja. Wewe mwana mmoja huyu. Ya khe, huyu mwezi huu uliopita kuniuzia kama huyu shilingi 2,000. Leo unaambia shilingi 10,017. Sikiliza kachara nikwambie. Mwezi huu ndio mwezi wetu sie. Huu ndio mwezi wetu sie, huu ndio mwezi wa machumi. Ehe, machumi, lakini si machumi haya, mchume thawabu, msijume dhambi. Sikiliza kachara, mie tambi nikazipate wapi? Maharage nikayapate wapi? Hii sukari nikaipate wapi? Mie nikitaka halua kwa mahalua, lazima ni hapa ndipo panapo biashara yangu. Mese nikazipata pangine jamaa yangu. Basi machumi, ikiwa ni machumi, si machumi hayo semayo yeye. Chuma machumi ya leo ya uhalali. Ufanye biashara na Mwenyezi Mungu. Usifanye biashara kwa kunikomoa mie kwa kuwa huu mwezi wa machumi. Maelekezo ya mwezi wa machumi si hayo. Fanya ni jambo la thawabu, utoe zaka, utoe sadaka. Wasikia? Na hii biashara uifanye uzuri. Ikiwezekana mie usamaki huyu unipe bure, mkale. Maana pengine huyu menda kula na yatima, menda kula na mgonjwa. Mie nikipata na wewe wapata. Mkupe bure basi masheli hati. Hayo masheli ukende huko juu ya sheli mpaka utafute muanguzi. Ukipata muanguzi kama hupata ujiti umtafute mtoto mpeje po shilingi 2,000. Hayo mkupe bure hapa. Ama wewe Mwinyi nda zangu, lakini nataka kupa wasia. Wasikia? Ni mambo mangapi Mwinyi uyafanyayo ukaona haya kwenye sura ya dunia, lakini halafu yakahamia kwenye sura ya akhera kwa sababu ya uzuri wa nia. Ndio hivyo. Fanya biashara vizuri. Kajara, we huna pesa. Washanishinda samaki ya. Na washakushinda kweli, huna pesa. We nenda ukatafute muhogo na mboga muhogo uje. We kajara, we si kwa kule samaki. Samaki ni kwa siye. Hey, samaki. Jote jawangu nunue samaki.